kesho tutaombea watoto wetu wakienda shuleni kila mtoto. Jumapili tarehe 7 mwezi wa 5 kuanzia saa 6 kamili watoto wote tutawaombea hapa kanisani. Na nasikia kuna watu wanafamia mambo kama mafuta, nitawapaka mafuta kwa kichwa. Maombi haya ya watoto yataanza saa 6 kamili. Baada tumemaliza ibada tutamaliza saa 5 au saa 5 na nusu. Naomba watoto muwalilisi wote kwa sababu shetani alikuwa ameahidi kwamba atahakikisha hawa watoto wamekuwa wagonjwa na wengine hata watakufa. Kuna hili nimeona kwa waombezi wamesema kwamba kuna ajali imepangwa. Ajali nayo mnajua kwa hii kanisa haitafaulu. Isitakuwepo lakini haitafaulu kwa jina la Yesu. Na pia shetani mwelewe ameahidi kwamba familia that families will suffer. Kwa hiyo kama wewe familia yako inapitia mambo magumu, usione haya ya kuattend huo mkutano wa kesho. Mungu aifungue familia yako uweze kufaulu. Unaweza ukaattend na hao watoto, uombe kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba watoto wanaendelea kuwa recruited kuingia grupu mbaya, lakini tutamenyana na hiyo. Tutapambana. Sisi tutaomba, yeye atafanya. Na msichoke kuombea watoto wenu hata kama wameingia grupu gani. Mungu atawaondoa pale. It doesn't matter where they have sunk into, God will rescue them. Mimi endelea kuniletea watoto hata kama wanatoka mbali, hata kama nauli inakosekana. Kwa hiyo ninatangaza kesho kuanzia saa 6